Rada gani imechafuka? Ha? We. Hey, Vindo. Tumambia che mehe kwanza. Acha mambia che mehe. Mehe? Mehe? We, apana. Tebu, Vindo, explain. What is happening? Kia, mambia ni explain, si explain. Eh, manze, sikeba na noa, bana. Hadi wakikuja kwa dhaa. Tumambia kitia white, bana. Unawakona mamori wake. Vindo, unaambia nani? Wewe. Kama anko so. Wewe. Si, unakumbuka nikikwambia kijana ari niwashia baruti. Wewe mwambie dia kwa romantic kidogo, anawashia je msichana baruti, alafu ana nil down. Si alikuwa na nil down sana kutopozia mimi. Anawasha baruti. Sure. So do you call surprise? Baruti! Yo kitu inashtua, nilishtuka, why? Hey, mazuli toa piu. Weta kuna kini, nasema. Sister, you're the father. Father. Mama, you're the father. Sister, you're the father. Sister, you're the father.